Nimechoka. Kila siku kienyeji, kienyeji, kienyeji. January, December. Hapana. Mke wangu. That's like queen. Unajitia nini? Ebu. Kaa hapa. Sasa mimi nimekuita hapa. Mimi nimechoka. Umechoka na nini? Mimi nilikuwa lakini najua ni kienyeji, si ndio? Wewe ni kienyeji. Na mimi nimechoka kula kienyeji kila kienyeji kienyeji kienyeji. Sasa unataka tufanye aje? Na mimi nataka hata broilers. Mimi nataka fukuze nitafute na broilers. Unifukuze? Nataka nifukuze. Wewe enda nitafute mke mwingine. Kwa nini mimi nitakula kienyeji kila siku? Kwa nini ulikuwa unaleta hapa alafu ifike mahali unifukuze? Hata gari huwa nabadilisha oil. Mistenda. Ah, mimi nataka kuenda, hili ni boma langu, nataka kuenda. Sitaenda. Nishasema, nishasema. Nimekuambia sitaenda. Ah, hapana. Hapa sitoki na hakuna penye naenda. Sasa mko wangu, sasa kwani mimi nilikuwa tena unanishika matata. Kwani ulikuwa unaleta hapa tunifike mahali tena niende? Hapana mko wangu, nimekuambia siendi. Sasa mko wangu, sasa nilikuwa kwa vita ama kwa furaha? Kwa furaha, lakini mbona unataka niende? Basi nisameni venye nisamee basi mko, nisamee mko wangu. Nisamee. Sitarudia. Kama unadhani unacheza au my slay queen nyingine? Mimi ni kienyeji slay queen original natural. Usinicheze. Na pole pole mke wangu. Basi niaibisha majira wataniona. Unaniaibisha. Usiniache. Hautaenda sawa, hautaenda, nisamee, nisamee, hautaenda. Hakuna mahali naenda. Nisamee, nisamee. Nisamee tafadhali, nisamee. Na siku nyingine usijaribu. Sawa sawa, nisamee. Na usinizoe. Tunatafuta wanawake lakini tulipata. Mwanamke ameniinua kama glasi ya maji. Hata majirani watasema napigwa, tutaniingia kwa nyumba.